wakiwa wanatoa ile tangazo la kukaribia kutua, nafikiria story ya yule gamba. Nikakiona hicho kitabu, afu kina picha kama vile kina bastola sio na nini. Ukipindikeni hivyo msomo alikuwa kama Rambo hivi, yani au Schwarzenegger au James Bond. Yule gamba kuna wakati unaweza kusoma kitabu chake, ukoona kama anakufa hivi, anaenda yule gamba atakufa, lakini ghafla inatokea kitu, yule gamba anaibuka hafi. Hao ndio maeneo ambayo mimi nilikuwa napata msisimko, afu najiuliza kwa nini napata huu msisimko. Nilidhani kwanza yule gamba ni mtu yani. Unasema da hivi na mimi kwa nini sio kama yule gamba na mimi mtoto wa kike akimpenda mtoto wa kike nikienda hakatai.